and up your 200,000 ikaenda hivyo na YouTube sikuwa ipata. But sijai give up. Si ndio TikTok ikaenda nili give up. Facebook ikaenda nika YouTube pia nikapoteza pesa 200,000 siku give up. Kibera nikatolewa kibrand kwetu group ile yenye nilikuwa natesa. Nikajua hiyo ndio stronghold yangu. Same day stawaambia nilipoteza account usiku ya TikTok. After 15 minutes nikatolewa kibrand kwetu. Kesho yake nikaenda kushoot kibera kwa kupatia mbwa zangu sumu, mbwa tano. Sijaya mbera pivyo lenda pivyo na juu na shuka. Umba zangu za patanisho, nye na shooting inazo niki dance nazo. Na shoot na umba, umba zinatoa kofu. Hei, nashangaa raka gani. So watu, maadui wako, but you say give up kwa hila hii. Mimi ndio nikakuja, nikafanya ya wanaume, nikwana nimeshika wanaume, nikaingia kama wa mama. Wanaume zao na nipatea maneno, sijaya give up. Because wewe unajua tunafanya unataka kwa hila hii. Hata sasa hivi mwalimu anza kufundisha sasa hivi, but wewe unajua what you want. Kuna mtu akwapo hivi lakini anafikiria venye ataenda Dubai. Kuna mtu akafikiria yeye hata iko kwa kidaki, but kile kitu kwa akili itakusaidia. Sasa hiyo mali kazi iko ni online. Acha tu niwaambie ukweli. Kuajiriwa ukifanya hiyo unaweza jiajiri, can employ yourself. That's unapata watu sio ajira kwa kufundisha. Unaweza fanya hivi kidogo upate kuku na studio yako kwa nyumba, unafanya podcast, unajiditia, unajishutia, unajiwekea. But ukifanya tu unataka kwenda kuajiriwa tisi kama waiter, caterer, sasa ziko utafanyo madharao huko. Mimi sasa hizi fanyo madharao juu mimi niko. Wabina tuko naye pale, apart from go bina, nafanya zangu, nafanya na dunia Facebook, naifanya yani unajituma kila mahali. Sasa tulali. Nani tulala sana kidogo. One. Hiyo ni saa 7. Hiyo saa yote kwa nafanya. Online. Ama kazi. Watching. Very good. Mimi natamani gari ya kupata hata kimeta yangu na kosa. Umse alikuwa bado parane saa 2. Ndio lala saa ngapi? Saa 10. Ukoto kwa simu nini? Jana kwanza ndo nilikuwa free kwa nyumba. Bado uko free. Kumbe sasa ndo zaidi. Yaani hakuna time ya free. Unakaa hivi. The only place unakuwa free ni Tuesday peke yake. Ndio Tuesday ndio sasa ndo edit. Kwanza mwanzo unaingia shoot nini. So kama live, kama ni editor, videographer, please. Kuwa ready. Hakuna kutulia. That is how unataka kuanza. Ingine nilikuwa naambia Pion, apart from mkishoot mcheze na reels. Kama wewe ni editor wa reels utawasaidia in future. Reels, mnajua reels? Hata na shooting reels. Unakuja hivi. Anafanya because sisi tunahitaji watu kama wa Kenya ambao kwa wengi wako. Wengi ni videographer but watu wa reels hawapo. Ninyi mnapanga tu pale mkishafini okay. Cut. Tuarudie tena. Lakini sasa reels ni unacheza na afu legit. Ndio watu kuna boy fulani hapo. Wanakula pesa. Kuna photographer ako there. Pale madogo bina ako huko. Kuna msana anakula jua reels. Anaishi kwa nyumba fiti jua reels. Yeye anaitonga tu. Akisikia mali yenda na kigonga tu simu. Yeye anajua kutumia simu yake vizuri. So nyinyi kwenye tu kinapita unafundisha. Msitegemee sasa ni kamera. Hiyo kamera haijui unaweza tani tu ya phone. Unaweza cheza na simu yako na ikulisha. Mimi ningekuwa na ngoja kamera sasa hivi bado ningekuwa naangaika. Mimi nilianza na simu, hata si simu, nilianza na tablet ya shule, ninyanganyanga. Na hata sasa tablet, nilianza hata na flash, nilikuwa napiga picha na iko kwa flash naenda kwa cyber na post. Because sina, watu natumia kitu uko nayo. Naomba mtu nisaidie hiyo simu ni shoot, pole. Inafika mahali mpaka unapata soko na simu. Sisi wenyewe tulitamani hata kamera. Nikasema nikipata kamera nitatesa, nikamzungu fulani akaniambia ukifika 100k subscribers au ukipata ile YouTube, nitakuletea kamera. Nililetewa kamera, bado sijui kuitumia. Sasa wewe unaweza kuwa hapa hivi unasema mimi nikipata kamera nitakuwa mkali. Utapata kama una hii. Hata nikipata laptop nitakuwa na edit. Niko na laptop sijui. Inakaga tu hapo unapata sasa una hiyo because unahitaji kitu lakini wewe una hiyo passion. So kama hapa hivi tumieni simu. Unaona hii? Hata inagonga content lakini sinaga simu zini yangu haina quality. Tumie yenye ina quality. Hiyo moshi. Tumia ya mwosha then upate mzuri. Niwaambia watu ndio mtaki kwambia mtu akiona simu yako aseme ati mimi sasa mtu anasema ati simu ndio kusangapi niko naambia kuiona kumwambia ninunua 40,000 but ni second hand ya 40,000. Sio na maisha kwa kiko unaweza pata da 80. But mimi najua mbona nilinunua because ni ya kazi na inarudisha faida. But kabla nifike kwa hii nilikuwa kwa zingine hapo acha. Natembea na nao, kuna ingine nakuanga na hapo, natembea. Baki ime crack. Mwoliana. Hii nakuanga baka. Unaona venye, hata sasa hiko kile. Unaona venye ime crack. Hata leo nataka kupeleka fundi hii.
Baka zao kichezesha sana ina screen enda off. Inakuwa white, inakuwa mchele jiko clear. But hii, hindi linisaidia. Inaitua Redmi Note 9. Nimekuona kitu kama hii. Sindio? Hebu fanya hivi. Ah, kuna mwenye, oh, sio. Kwa hii, hii simu, ndi menitua kwa mta. Hii. Ndomana wana yuvali hivi. Hii tu, kwe shoot, kushoot, kujiekelea, kujiepostia. Because unaweza patanga kuna tona ringanga na makamera ama mta kwa nasima na kuringia. But mimi kama watu wache nifike tu bei, but inaleta. So wewe usingoje, usingoje kuyon, akununulia kamera. Pia natafuta kamera. Mimi natafuta kamera ingine, high class, apate. Because pia kuna masinde, pita kuna masinde, mingine, siyo ni. So kiwa hape, vijitegeme. No one will help you until you help yourself. Sawa. Unamuta kuna swali? Yes. Yes. So, wait, mimi naomba tu wewe nishikaze. Mimi mko na bahati mnafundisha. Sasa tukoi atukoi kufundishwa. Na mimi nilifundishwa, nilienda class ya online, but tukufundishwa na camera. Tulifundishwa to use the apps. Nilienda huko Huruma, nilitoka Kibera tukaenda Huruma. Nakumbuka nilichoma fare siku 5. But hizo app ndo zinanisaidia mpaka wa leo. Na simple tu cut in short. So normal how to mpaka leo mimi naediting na InShot simu na shoot na edit na InShot hata yeye leo nenda kushoot and then nyingine kuwa na focus nyinyi mkienda film chapa content usisimame tu hapo mmoja akatisha kisha kushoot hivyo make sure pia kesho ama uliza mtisha maswali nyinyi wote ni videographer na editor sio amtakuwa wote mkienda kwa kuna mmoja mtu lazima act afanywe ka video si ndio you never know maybe and then ukikuwa na idea zote inakusaidia. Unaona King Kaka, si mnajua King Kaka? King Kaka alikuwa msanii. But yeye alikuwa anazomea hizo video editing na hizo poster making. So yeye ngoma yake alikuwa kishoot, anazajeditia na anajiundia poster. That is kabla kwe. So unaona sasa yeye akona hiyo vision. It start with you. Wewe kwanza kuna content yenu kuna idea fiti. Ingine nimesikia kuna watu wa subscribe kwa Benjo na nini. Uko na subscribers wangapi? 800. I want to pay them. Wana mpere. But, kuna mimi sasa hata niombe subscribers. Nilikuwa na 100 subscribers for 1 year. Kuna 100, 100, 1 paka 100. But don't think you want, hata ni 2 years, don't think you want 100 subscribers. Sita isa hao. Don't think you want to be, nikuwa na shoot niki. Ah! Yeah, bon. Nini boost after the ito na redumbisha. Subscriber, mweja kitoku, unasikia sara mbaya sana. Ndoteno upate. Ana kuna mtu kuna watu wengine hapa wajua ni subscribing ni nini? Yeye ana subscribe kila siku. Sijui kama mnanipata. Kila siku mimi na subscribe tena leo. Kwani unafanya kama mara moja ni hivi. Sasa leo ndio anafanya kesho tena anasubscribe tena ndani. Mimi na kusubscribe kila siku mimi hapa tu. Sasa niambia ndo mtu. Eh! Una niua. Sasa kila siku ndio mtu kile kama alikuwa sana unsubscribe sasa kaacha hivyo. Basi wewe unazapata unasubscribe and then una share. It starts with you. Sisi tuliangeka na kupata subscribers. Usikia 1.5 years. Na kuna mtu anapatanga hiyo subscribers 100 hata na 2 hours. Sisi tuliangeka for 1 year. Because hakuna mtu anabelieve in you. It's only you. Alafu usipojikaza, uweza. Ude kumukua. Hatu, hakuna mtu anaisikia story yako kama ujajikaza. They need successful people. Ndiwa kusikia. Hapa hindi, sisi tuliangeka mahali hata tuungei. And then no level. Mikifika mahali zese ungea ubina na kakulia. Because you have a successful story more than me, they're on Facebook, and then suddenly on Facebook, they're on Facebook, guys, you're here, I'm not here. For me, I'm not here, because I'm a guy, I'm not here, they're on Facebook. And then I'm maybe you need to don't down here, and it's going to be a Yamaza. Now, if you get a weave, much a weave, send you up. So, I'm going to have a wake up a class, and then you can see it, square up with Africa, maybe it's not a weave. Sisi tuko pale tunaanza mwanzo kwa kwanza kwa story. But the prophet anakuanga mama kwanza anakuanga humble sana. Nisa pale gari. Mistaki. Sitaki sai. Mimi naweza taka sana nijigonge na nikufu.
Mimi kuna reason mbona mbona Mungu hajakupatia kitu unahitaji sana. Si ndio? Wewe unadhani success ni kupata gari. Kumbe leo niambia sasa hivi should be driving. Kuna boyfriend anakuta kwa comment. Nikamuuliza kwa nini ndio success? Hivi ndio uliambiwa success ni determine. Maybe mimi top yangu nimesema top. Mungu alio maybe top yake ni hapo. Maybe wewe top yako ndio 40. Unaweza fika mahali huko sawa. Like mimi mali nimefika naona niko sawa kidogo juu. Eh, nilikuwa mimi nilikuwa chakora. Often nimeupgrade kidogo na sasa naweza lala kwa nyumba. Hiyo maybe ndio top yangu yani achievement yangu kuna machukrani wengi hawana kwao. And then kuna mimi sasa amepata V8 andaka juu. Hiyo ndio top yake kuna MI so pole pole. Uwezi amulia atuweza inafaa. Wewe ticho umetufundisha sana inafaa kwenye ukume weka Range Rover. Amekwambia anataka Range Rover. Anataka sio ticha. Anataka kila mwambie, ajawambia sio. So usifeel life. Usipressure mtu. Wewe shi life yako kila kitu kitakuwa fit. Wivu ndio itakumaliza. Kuwa generous. Mimi baadaye nakuanga generous sana. Mimi nikiona tele umemake nitakusalimia. Wow. Na sasa ile uongo fake we mean it. Tema Facebook hapo na gari. Paka sasa anaishi karibu na kwangu. Tunapiga raundi na hiyo gari yake. Mimi nasiendesha ngi. Ndio najua mimi ni dada sikuendesha gari. Niko na drive lakini iliisha shuleni. So unaona unaenda vitu vya peer pressure. Sikapo napata peer pressure. Unafanya kitu juu peer pressure. Mimi nilienda kwanza nimelipa hapo 21. Nimeendesha nilimaliza nikapata hiyo nini. Nikarudi nako nyuma. Mashabiki wangu kuja tu kuondofundisha gari na gari yetu start ndio nigonge mwanze kunitusi. So usifanye kitu cha peer pressure kama sasa hivi kuna wengine wako hivyo mkutu sisi mjui badungo tu atuacha tuende tupoteze time pale kuna kuna dim ring kai nilika pale akiniona kwanza sasa hata sasa tunaongea kuna la sasa ati papa bwana mimi na wajua wako hapa si ndio. Atuja kwanza nikimvalia hivi tutamweza. Wewe umekuja ku impress dem ama ku masomo? Sio madana. Wewe wako hapa, malaba siko but jua focus. Amta kama milele maybe next year mtakuwa. Unatoka hapa na ninjaze kile unapata watu wengi wameenda shule, umeenda first year, umefocus na masomo second year, umelose focus, umeingia kwa starehe. Unadhani starehe itakuwa milele 14 afika umemaliza unarudi mtaa, unaanza kusema hivyo hivyo. Why? Ulitumia time yako kibao kwa shule bado ndo tafuta connection. Hapo hivi, tafuta connection hata wase. Unataka uulize mwalimu hapo hivi naweza shoot nani? Nifanye nao. Mimi kuna mambo kuna zile mingi hapa vipi mambo nataka hata cameraman. Uliza mwalimu, wewe usikuje tu hata sasa unakuja tu. Isha. Mimi mali naendanga lazima nifanye connection. Kama sasa nimekuja nimeongea na mtu. Na make sure umejua. Umeelewa? So, msilale. Hii ndio sisi tumesoma. Kama nini? It's not easy for you because umechukua usipochunga utalala hivyo. But uliza mwalimu kwenye alifika. Mwalimu amepambana usimwone hivi. Na amepoma neno baada na kupambana nani kina kiona. Kudili na girl child si rahisi. Maelewa mwanjama. You get it? You don't get it? Yeah. Mimi naambia na timu miss kisi sifi changu kweli. Kwa kama umejua kitu tumekuleta hapa ni sawa. Naomba tu siku moja then after graduation moja nikuta niambie baadaye mimi nafanya nini editing nini. Sasa ninakutana na wewe, ah profe ni mama, bwana mimi nakutambuanga, wewe unajua kama tupatia toke kunywa chapa ya chai. Yeye ni nani kwani ni jenge, kwani ni yumba, ni jenge. Ujengewe nini? But mimi na prefer hata mwalimu ukimkuta hivyo atiniachia chai. Mwalimu atakupea kweli. But ukiambia mwalimu reason, mwalimu anaweza kufanyia hivyo. Unajua mwalimu atakupatia opportunity. Approach pen kitu amani. Uweza mtu mimi na kuwa videographer. Kwanza sura hata sio videographer, umeshajama. Una convincing power. Atumia home geographer. Alafu mimi tunawadanganya moja. Hatujue ni mrembo. You make it in this way. Urembo sikuza tuchukui. Acha niwaambie. Urembo utakuja. Si umekuja ni mrembo, sema wewe ni mrembo, si ndio? Nimekuingiza box. Oh, sisi tuseme wewe ni mrembo. Pole wewe ni mrembo. Sasa nimekuita kwa ofisi, si ndio? Nimemuona mimi naona nyash. And then nampatia kazi. Sindi wapatia kazi. Alafu nimesha gonga akili naanza tena kesho nione huyu. Nitarudi kwa huyu. Sitaenda kwa huyu. Huyu atapoteza kazi. Saliingia kazi juu urembo. Huyu pia atajiona yeye ndio first wife na malizana naye. Narudi kwa huyu. Hivyo. So siku hizo sasa ndio ni mrembo utapata kazi. Maurembo anaangeka hapa kwa DM wangu wamejaa. Wanalia. Wanachezwa. Kwanza kwa zile field zetu za kazi.
So don't think that your beauty will sell. Only your brain. Kuna stand yako, ambia mtu ni hivi na ni vitu ingekuwa ni mrefu mara ingekuwa tumegonga mingi. But naangalia sana naambia huyu hata niambia sisi. Unaambia tu mtu kweli wewe fanye hivi na hivi. Kesi baadaye. Tumepatana? Otherwise, thank you so much. Unataka namba yangu 07. Hey. Bado sini call, una WhatsApp, una ni WhatsApp na main reason 071. Poche kwa hivyo. Ah, kuna kwa sana ndo wangu, wanaume. Chukua phone. Kwa kuongea na shoto. 0701. Kwanza ndio nataka kwa sana 0701. I'm betting you are. 06 03 24. Mama kaunti nasema tu lesson sasa kile baadaye mwalimu inakuwa ni tangi sasa kile nitakuwa na kama tu tuchanwane because si mambo tu na mafundisho. Poa. Otherwise guys, good night, I love you.